speaker must be somebody who is neutral. A speaker must be non-partisan. You cannot be a speaker if you remain a member or leader of the Conservative Party or Labour Party. Uwezi. Mpaka ujizulu, cheo chako ya kichama ndiwe naweza kuwa neutral speaker. My friend, governor, sema yeye ni deputy vile Fort Kenya. Kiongozi ya Fort Kenya ni nani? Vile Fort Kenya ni nani? Na taifa wa Kenya, na speaker wa taifa wa Kenya ni nani? Hiyo. Nataka hiyo swali umulize hiyo. If you want to be a true speaker, you must resign from being a leader of Fort Kenya. Then you can be a neutral speaker. Can be able to preside over the deliberations of parliament in a neutral way. And then also allow members of parliament to debate and exhaust the debate on a particular issue. Wakati hii sheria zote ambazo zinakuja kutoka kwa ikulu zinapita. Sheria zote zinatoka kwa ikulu zinapita. Kwa hivyo Kenya wako katika hali ya hatari. Kaliu Kenya hiku katika mbaya zaidi. Mtu akisema mimi, I'm unstoppable. Hakuna mtu unaweza kunistopisha. Ni nani? Ni yeye alisema yeye alikuwa ni unstoppable. Tulimstopisha. Tulimstopisha ni yeye. Kama tuliweza kumstopisha ni yeye, wewe ni nani? Wakenya watakumstopisha. Kenyans will stop you. Kenyans have a right to stop you. Kenya cannot be ruled in a manner that is not prescribed in our constitution. Wakenya walipigania hii katiba mpya. Hii katiba mpya ndio kinga ya Wakenya. Mtu asikuje kudanganya wewe mimi ndugu yako. Mimi ni kabila yako. Ndugu wa tumbo moja hapana. Kitu muhimu zaidi ambayo inatutetea wewe ni katiba. Na wakianza kujaribu kubadilisha katiba hapa na pale, hapa na pale, ndivyo ilifanyika pale Uhuru. Na utakaenda katika ile shimo kubwa zaidi, utataka kurudi huko tena. Kwa hivyo tunasema mtu yeyote ambaye anataka kufanya vile sisi hatutaki kama Wakenya, tutakataa.